Kuelekea siku ya kihistoria, siku ya Yanga Day ambayo imepangwa kufanya tarehe 9 mwezi wa 8 2026 katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Sasa Young African wametangaza zawadi ama mchezaji ambaye atakuwa kama zawadi siku ya Young African, na tayari mchezaji huyo tunaye hapa Tubone Media, ambapo Young African wameahidi kwamba mchezaji huyo ndiye mchezaji ambaye anakuwa kama zawadi siku ya wananchi. Je, ni mchezaji gani huyu? Wananchi wote wanatakiwa kujua. Sasa kama unataka kufahamu, basi ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Lakini pia nikukumbushe tu, wewe kama unapenda michezo na unapenda burudani na mara yako ya kwanza unatuangalia, basi kuna alama imeandikwa subscribe hapo, hakikisha unaibonyeza na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa na sisi, utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda moja kwa moja kwenye tamasha la klabu la Young African. Tunafahamu Young African ina siku ya kihistoria, na hiyo yote inaitwa Yanga Day. Na Yanga Day imepangwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 8 2026, na tamasha hilo ni mahususi kwa ajili ya kutambulisha baadhi ya nyota kadhaa waliowasajili kwenye kikosi cha Young African kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Tumeona baadhi ya wachezaji ambao wametambulishwa mpaka sasa kwenye klabu ya Young African kuja kuongeza nguvu kwenye msimu mpya wa mashindano 2026-2027, lakini kwenye tovuti za Young African hususan kwenye Instagram wamekuwa wakiposti jezi namba 6, ambaye jezi huyo namba 6 waliahidi kama ni zawadi kwa wana Yanga. Sasa hiyo zawadi tayari tumeshainasa hapa Tubone Media na tumeshaijua, hivyo basi tunakuletea zawadi hiyo ambayo itafanyika siku hiyo ya Young African, ambapo mchezaji huyo atatambulishwa kama zawadi kwenye klabu hiyo ya Young African. Na surprise ya mashabiki siku ya Yanga Day, kiungo mpya wa Yanga Alphonce Mabura anatarajiwa kutambulishwa rasmi siku ya kilele ya siku ya wananchi maarufu kama Yanga Day. Utambulisho wake utafanyika kwa mtindo wa kushtukiza mbele ya mashabiki wa klabu hiyo. Sasa namba 6 ambaye anakuja kutua ama zawadi ya siku ya wananchi ni Alphonce Mabura. Mabura amesaini mkataba wa miaka 2 ambapo utamfanya kuwa sehemu ya kikosi cha Young African hadi mwaka 2028. Katika tukio hilo anatarajiwa kukabidhiwa jezi namba 6 ambayo ilitumika ikiwa ndani ya timu ya Young African. Kwa upande mwingine, Faisal Abdalla ataendelea kuwa mchezaji wa Azam FC hadi mwaka 2027 katika msimu wa 2026-2027. Hivyo basi wana Yanga baada ya kuachana na Faisal Toto sasa wameamua kwa Alphonce Mabura, na hii ndiyo surprise ya wananchi siku ya Yanga Day. Je, wana Yanga mnasemaje kuhusiana na sajili hii ya Alphonce Mabura? Tunafahamu uwezo wa Alphonce Mabura, lakini pia ni namba 6 ambaye mwenye uwezo mkubwa sana. Wewe kama mwananchi umelipokea vipi hili? Lakini pia utuambie wewe utasherekea siku ya wananchi ukiwa mkoa gani, na unatusikiliza ukiwa mkoa gani ama ukiwa nchi gani? Tuambie hapo kwenye comment. Wana Yanga wote tunakutana kwenye comment hapo. Hakikisha umesubscribe kwa taarifa zaidi. Hadi wakati mwingine, bye bye.